bei ya stima tunarudisha chini, imepanda juu ya juu tu kwa sababu ya wale walanguzi ambao wanamaliza pesa zetu, wanaiba bei, gharama ya miradi inaenda juu vile nimeenda juu, lakini tutaregesha, tutarudi chini. Leo nimesikia ati wanatoa statement ati deni imeenda juu zaidi. Hiyo deni wao ni wamepandisha, lakini sisi tuna dawa ya kutibu hiyo deni. Na utambia bwana Mudavadi, wajana haya maneno, wewe mwenyewe ulipokuwa waziri wa fedha ulipandisha hiyo deni. Wewe toka hapo huna suluhu. Wacha baba na watu yake waingie pale, wataleta tofauti. Hakuna haja ya kupiga kelele tu kubweka na mbwa kama mbwa pale ati oh ni bega gharama iko juu juu. Inchi gani ambayo haina deni? Deni ina kila mtu anakopa pesa, lakini mpaka uwe na njia ya kulipa hiyo deni. Hiyo ndio tusizokuwa nayo. Wale watangatanga wanasema oh baba anadanganya watu ati hakuna pesa. Mimi naambia hao, mimi Raila Amolo Odinga nimeshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya. Najua pale pesa iko. Pesa iko. Sasa mimi najua pale hawa jamaa wana pale ambao wanaingia naye, wanapenya naye kwenye hazina zetu, wanatoboa alafu wanaiba pesa zetu. Mimi najua. Hawa watu si mnawajua? Sasa ile wanaingia yeye ni membamba kama sindano. Baada ya mwaka moja miaka mbili amefura kama kupe. Si mnawajua hawa? Mimi najua siri yao. Mtaziba hizo mienya zote. Nitakuwa na pesa ya kutosha ya kulipa kumudu hii mpango.